Simu mguwa kaka. Na kuna dada yuko hapo chini ya mti na simu kubwa lile la zamani lile. Lile Tecno la zamani kubwa linaitwaje lile sijui. Nishalisahau sababu nilipita na wakati. Unachukua tu. Ungachukua mazoezi. Mume akija kwangu mimi namchukua sababu unaombokea ni wapi? Bidia kwa nyimbo. Kama ulikuwa unataka kutoa video call njoo akilia hapa vile hapo. Yako anakushinda. Uvuzi kwa jirani.